Karibuni, karibuni katika hii video tutaendelea na vector na tutagusia concept ya sum. Sawa, sum function ya sum yenyewe inaenda kujumlisha elementi zote kwenye vector yako. For example, I have my vector x hapo. Sawa, then I'm required to sum all elements. Nitatumia the keyword sum. Tapasi vekta yangu hapo kwa submission hapo itakuwa ni ngapi? 62. Sawa, unaweza kusum element ya unaweza kusize the vector, unaweza kusum the vector of any size hata kama itakuwa na element 100 ita. Tafanya submission. Sawa, tuzungumzie kitu kingine kinaitwa CumSum. Cumulative sum. Cumulative sum inafanyaje kazi? Sawa? X, okay? Angalia. Tatu hii hapa, okay? Tatu ukijumlisha tano pata nane. Umeona? Umeona summation inavyofanya yenyewe, cumulative sum. Unachukua nane, jumlisha mbili upata kumi, okay? Unachukua kumi ujumlisha tano upata 15. Kwa inakuwa inajumlisha element wise moja na moja. Unachukua huyu unajumlisha na ile element inayofuatia inakuwa nyingine. Unachukua huyu unajumlisha na element inayofuatia unapata huyu. Kwa hii inakuwa cumulative sum. Nafikiri watu wote mnajua wakati tunasoma O level zile how to draw the cumulative frequency, jinsi tulikuwa tunatafuta zile frequency nilikuwa tunatafuta kwa mtindo kama huu ile cumulative frequency unatafuta kwa mtindo kama huu. Kuna we can have your vector then you can find the cumulative sum. Unakuwa unachukua tu unajumlisha na element unapata summation, unajumlisha na element unapata, kwa inakuwa ni kama summation lakini inakuwa in term of elements, na nyingine inakuwa ni kama ka vector fulani hivi, lakini inakuwa ni vector ya summations. Okay, asante.